College. Leo naenda kuonyesha jinsi ya kufix simu kama hii, naandika hivyo LS Bloom download DA failed. Tunaona simu yetu hapa. Hii simu inachokifanya inaleta unfortunate stop. Na kuna muda inajizima inajiwasha yenyewe. Hivyo basi tunaenda kufix hili tatizo. Tukienda kwa mfano hapa na minya download. Tayari faili inaisha download humo. Nimeli extract ndio nataka niweke kwenye simu. Minya download na insert USB. Ina read tu, inaleta ujumbe. Naweza ikawa sio mara kwanza kukutana nao. Basi namna ya kufix, unaenda sehemu ya scatter hizi. Kuna sehemu ya kwanza na ya pili. Utaenda hii ya kwanza ambayo hii haihusiani na faili ile download. Naenda sehemu ya DASSEC bin na iselect na iopen. Baada ya kuiopen hapo, naichomoa USB yangu huko na battery, narudishia, then naenda sehemu ya download. Nikitaka preload isiload, naweza nikatoa tiki hapo na hapo, lakini nikitaka vyote viload na mimi hapo tiki, alafu naenda download, kisha na insert USB yangu kwenye simu. Baada hapo imeanza kuload. Hajaleta ujumbe kama muda ule. Tuengoje imalize mpaka kuletea blue tick. Not blue, green tick. Subscribe sasa katika chaneli hii. Pia program za kufurashia bado zinauzwa. Na program yako uweze kufanya kazi yako. Kwa ambao hawana program, kwa hii kazi hawezi kufanya kwa sababu hii simu inahitaji file. Muda wote inasema stop unfortunate stop. Baadaye inajizima inajiwasha. Hivyo inahitaji file. Ukiweka file haitajizima na kujiwasha. Hata ukiadi reset bado tatizo linakuwa pale pale mpaka uweke file. File inakuwa imecorrupt. Hivyo basi inahitaji file then iweze kufanyia kazi. Na kupa ujumbe huo. Basi kileta ujumbe huo itabidi tuchomoe USB yetu. Then tuchomeke betri, tuiwashe simu yetu. Naweza kuchomeka kama chaji ilikuwa haina. Kuchomeka iendelee kuingiza. Na ingoje simu yako. Zipo simu nyingine na stack. Sehemu hii inabaki maneno yanacheza haimalizi. Ili faili sikuselect kila kitu ifute. Asante kwa kuwa nasi TNZ College. The more you watch, the more you gain. Na huku kama unavyoona kuna sehemu ambayo utaselect kila kitu kifutwe au password zibaki na nini, ni wewe. Especially hii eneo user data. Nikiweka tiki hapa, nitakwenda kuiflash, kila kitu kinaanza upya.
Ndio hivi naenda tunaijaribu hapo. Pia huku usahau kusema ikae wapi. Inakaa hapa data AC, alafu na download. Maana tuko kwenye mfano, hivi ndio tunaimaliza kazi. Ngoja imalize. Hiyo sehemu ya user data ukitoa tick, hata kama simu ilikuwa inastakia pale, vitu vyako utavikuta. Kwa vitu vitabaki salama. Kama utaweka vile password na nini, vyote vitabaki salama. Ila ukiweka tick kama tulivyoweka hapo, inaenda kufuta kila kitu. Tukianza tunaianza upya. Hapo nimaliza. Hivyo tunaenda kuwasha simu yetu sasa. Bila kuchomoa betri na kurudishia, simu haiwezi kawaka. Kwenye kuwaka hapo inakawia, kwa maana ndio tumeflash kila kitu. Na simu yako jitahidi inavyo flash iwe na chaji. Sisi tumeflash ikiwa na chaji moja, imejizima. Hapo tutaiacha chaji ikae kidogo. Ingiza hata simu ngapi tuiwashe. Fikia hapo tunapo tumefikia mwisho. Tutaisubiri iwake simu hapo. Basi. Imewaka. Tumetuletea language hapo. Tanda English, start, skip. Hapo inadai wifi. Hivyo basi, kuna faili baadhi ukiipata itadai wifi, lakini bado haijadai wifi. Kuna neno skip hapo ilikuwa ina load. Na mimi ya continue hapo. Simu tena imejizima chaji.
Basi kufikia hapo tumefika mwisho. Asante kwa kuwa nasi TNDZ College.